mwenzako kakaangu kanifungia humu, kaniambia hata ni stoki, mimi hata sijui natoka lini ndani. Kwani anayekufungia toka ni dagani huyo? Nimefungiwa tangu juzi. Sasa mimi nitafanya nini mpenzi wangu? Yaani cha kufanya chilihambi chihi wala. Kutoka na kaka yako mwenyewe unanijua, chelewi kunton tu roho. Umeridhika mimi nikae ndani mtoto? Niridhike kwaje? Yaani penyewe hapa. Unafanya nini? Unafanya nini? Choo choo choo. Anaenda. Kama kuna njia anaenda. Njoo bwana. Sikia mwanangu. Heshima kitu cha bure. Huyu mtoto wa kike afu ipo kwao. Sasa kama unajitia ujasiri unakuja mpaka ndani kwa watu kuja kufuata ndoto ya watu, utakuja kukata kichwa ujue. Bwana mimi nakukubali kankubwa, yani nakukubali, yani nisamehe tu. Mistake tu nikiona hapo hiyo. Unataka nini mwanangu? Nisamehe kankubwa. Nini unataka? Unanitafuta nini? Yani mimi yani wala yani. Boy. Unaleta ujinga. Una nini pani huko jamani? Naona watu wanakimbizana tu hapa. Nani huyo? Sikia. Wewe mimi nilikupa kazi gani? Kwani kitu gani tena jamani? Alo mruhusu mwanaume kuingia mtaani nani? Wewe aliyekuwa anaongeana na nini hapa na Maua? Si mimi ndo ndiye mruhusu aongee naye hapa. Hivi, ona akili timamu kweli. Unamruhusu mwanaume aje kuongea na dada yako ndani na akili timamu? Mimi nilikwambiaje? Maneno wewe uliniambia kwamba Maua stoke ndani. Nikasema kama Maua ni swala kutokutoka ndani hapa atoki. Alipokuja huyo jamaa akaniomba kuongea na Maua, nikamwambia baridi, naenda kaongee naye. Kwa hiyo nikaona sio mbaya. Kwanza kila siku boya boya mwana. Njoo. Kwani kiasi kuna kwa boya boya? Lakini maneno walikuwa naongea mambo ya kawaida, na wewe umeniambia kwamba huyo nani Maua asitoke. Ujaniambia kwamba mimi eti Maua. Maua. Wewe alokuruhusu kuingiza mwanaume ndani wewe? Samani kaka. Nakuuliza alokuruhusu kuingiza mwanaume ndani nani? Unajifanya muuni eh? Sasa ngoja nikuoneshe. Kwani wewe Maua ulitoka ndani wewe? Eh? Wewe nikwambia usitoke, ulikwepo hapa. Sasa ni kitu gani lakini? Sasa sikia. Nakwambiaje? Sasa Rondo nakuua sasa. Usimwambie sasa Rondo nakuua. Wewe maneno utamuumiza huyo mtoto jamani, atapata malaria huyo. Wewe maneno acha mambo ya roho mbaya wewe. Afu endelea tu. Ndio maana tunakuwa tuna mashaka. Hivi wewe kweli ni ndugu yetu kweli sisi wewe? Wewe endelea piga, wewe piga tu. Baje na ndugu hivi. Oa, fungua mlango majani. Fungua mlango majani. Chafu nguo sasa. Majani chafungua mlango. Nimefua nguo mimi maneno. Nisikilize vizuri sasa. Itakuja kufikia hatua wewe utamruhusu yule mwanaume aingie mpaka ndani alale na dadako kwa kiza kompoko. Hilo lenyewe siwezi kulikubali hilo maneno. Mimi sio mjinga kiivyo maneno. Sasa huwezi kukubali wakati umefikia hatua unamruhusu mwanaume anaingia anaongea na dadako. Ona akili timamu. Lakini maneno ndugu yangu linaniambia kwamba mimi amnani Maua stoke nje. Kuniambia kama songe na mtu yoyote. Ungeniambia hivyo mimi hapa asingeingia mtu yoyote, mimi nakwambia hapa. Nisikilize vizuri. Kama ulikuwa hujanielewa unielewe vizuri. Sihitaji kuona mwanaume anaingia humu ndani. Hilo leo umesema kuanzia sasa hivi nitalifanyia kazi. Wewe Maua unasikia wewe? Hataongea na mtu wala mtu hataingia hapa. Mimi nitamlinda tu. Sasa nirudi nikute takataka ya mtu imeingia humu ndani. Nansa na wewe. Hawezi kuingia mtu tena hapa.